Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Basi ni wakati mzuri ambao Mungu ametupatia kuja mbele zako ambao unatazama popote ulipo. Kwa majina yangu naitwa Mtume Philibert Lekule, zaidi ya yote nimeokoka Yesu Kristo ni Bwana. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii niweze kuleta ujumbe ambao ameweka katika moyo wangu tukaweze kushiriki na kujifunza, na naamini kabisa utaenda kubarikiwa. Hallelujah. Kwa hivyo wacha niweze kuomba Mungu ili kwamba niweze kuletea ujumbe kwa namna ambavyo Mungu amekusudia na utabarikiwa. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako tena wakati huu Mungu mwema ambao umetupatia, ili kwamba watu wako wanapoenda kunisikiliza nami napoenda kutumika ukaweze kunitumia kama chombo. Wacha neno ambalo limeweka ndani yangu Bwana likaweze kuwa msaada kwa kila mmoja kwa utukufu wa lako Yesu Kristo, kumponya umponye, kumfungua kumfungue. Bwana Yesu, na wale ambao wanatusikiliza wote, hebu acha neno likapate kuwa msaada kwao. Baba yetu wa mbinguni, asante maana najua umetenda. Wacha Roho Mtakatifu apate kuniongoza kwa utukufu wa lako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Ninaleta ujumbe ambao unasema kwamba Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu kwa sababu ili ni jambo ambalo limefichika ndani ya watu wengi sana, especially pia wa Kristo ambao tayari wameokoka, tayari wako kwenye Kristo, lakini wakati mwingine wanashindwa kujua Yesu ni wa namna gani. Kwa sababu wengine wanamchukulia tu kawaida ni mwanadamu, wengine wanamchukulia kawaida ni mtume wa kawaida, wengine wanamchukua tu kama nabii, wengine wanamchukua kama mwalimu, namna ambavyo wanamchukulia. Lakini nataka ujue kabisa kwamba tunapozungumzia kuhusu Yesu tunazungumzia Mungu ambaye ni Mungu mkuu. Bwana asifiwe sana. Na ili jambo ambalo limesababisha kuwa na mijadala mbalimbali, unakuta watu wanasimama kule nje wakuta mijadala yao, na wengi wanashindwa kuelewa kwa sababu Mkristo usipojua maandiko ni rahisi kudanganyika na ukapotea. Lakini nataka nikupe ukweli huu kwa muda ule ambao Mungu amenibariki nao, ili kwamba tukaweze kushiriki neno, tuweze kujifunza, na sote tuweze kujua kabisa kwamba Yesu tunayezungumza habari zake ni Mungu. Kwa nini awe Mungu na at the same time awe mwanadamu? Tutaenda kujifunza neno. Na ninaamini katika hili neno Mungu atatusaidia kwa jinsi ambavyo amekusudia. Tutaanza na kile kitabu cha John chapter 1 from verse 1. Biblia inasema hivi. Ndugu mtazamaji, bwana mtazamaji, inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na yeye neno alikuwa kwa Mungu, na yeye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Yote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hajikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa 14 nasema kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba amejaa neema na kweli. Tunapozungumzia kuhusu Yesu ni Mungu, lazima kwanza uelewe namna ambavyo Mungu anafanya kazi. Naamini kabisa utakapokuwa tunaendelea kujifunza, kuna kitu kipya kitazaliwa ndani yako, especially wewe ambao tayari umeshampokea Yesu. Ujue kwamba ndani yako una Mungu ambaye aliumba vyote, ndio anaishi ndani yako. Sababu maneno haya ambayo tumeyasoma yanasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Nasema pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika, vyote vilifanyika kwa huyo. Na tunaposema ile mstari wa 14 nasema na huyo neno akaja akafanyika mwili akazaliwa kwetu, nasi tukaona utukufu kama neno. Kama si halisi. Kwa hivyo Yesu alipozaliwa alikuwa na mwili, akaonekana kama mwana, lakini kiuhalisi ama asili yake kabisa ni Mungu aliyevaa mwili. Maana Biblia inasema pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hivyo vitu vyote vimeumbwa kupitia yeye. Bwana asifiwe. Amen. Tunapoendelea kujifunza, naamini kabisa Mungu atazungumza na maisha yako, na kuna maeneo ambayo utafunguliwa, na hata kama kuna mambo magonjwa kuna ndani yako utaelewa kwamba ni Mungu umebeba, maana kuna vitu vingine havifanyiki katika maisha yako pasipo kuamini. Kwa hivyo neno litaendelea kuongeza imani yako na uendelee kupanuka kwa utukufu wa Mungu Baba kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tuelewe kabisa kwamba Yesu ni Mungu. Kwa nini tunasema ni Mungu? Kwanza nataka nikufundishe kitu kimoja ambacho hujaelewa. Katikati ya manabii wote na mitume wote ambao walitumwa na Mungu katika hii dunia, tokea tunaposoma kwenye vitabu vya Agano la Kale, tunaona kabisa ni wanadamu walikutana wakakaa kwenye kitanda kimoja, basi mwanamke akabeba mimba akazaa mtume ama akazaa nabii. Lakini kwa Yesu haikuwa hivyo. Kumbuke Mariamu alipewa habari akaambiwa atapata mimba,
Na yeye alipokuwa kipewa habari kutoka kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 2 kusoma pale utaona wanazungumza na malaika. Malaika akamwambia nani mwa Mariamu akamwambia malaika wakati alipoletewa habari akasema nitapataje mimba na mimi sina mume. Akaambiwa kwamba mimba utakayopata ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu kuzaliwa kwake si wanadamu walikutana. Kwa sababu yule ni Mungu ambaye alikuwa anavaa mwili, akae ndani ya tumbo la mwanadamu, azaliwe kama mwanadamu. Sasa na watu wengi wanakosa kuelewa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia kuhusu Yesu ni Mungu, unaweza niuliza inakuwaje pastor? Maana kuna watu wanamtenga Roho Mtakatifu, wanamtenga Yesu na wanamtenga Mungu mwenyewe. Wanasema kuna mambo kuna Roho Mtakatifu, kuna Yesu na pia kuna Mungu. Lakini nataka nikwambie hii ni katika utendaji kazi. Katika uungu wake. Tunaposema Mungu Baba, tunaposema Mungu Mwana, tunaposema Mungu Baba, tunaposema Mwana, tunaposema Roho Mtakatifu, hatumtenganishi Mungu. Mungu ni yule yule mmoja. Ni sawa na vile unaanza kukawa rais, hapo hapo kawa kansela wa vyo, hapo hapo kawa chief commander wa jeshi, hapo hapo pia ukawa mwenyekiti wa chama. Kwa hivyo hakuna mahali amegawanyika. Kwa hivyo katika hali ya kiroho, huu ni utendaji kazi wa Mungu ambao kwa namna alivyopanga yeye. Sasa wacha nikwambie mtu wa Mungu, nataka unielewe kwamba tunapozungumzia habari za Yesu, tunazungumzia habari za Mungu mwenyewe. Na tutapoendelea kujifunza, naamini kabisa utasaidika. Kwanza kabisa tuende kwenye kile kitabu cha unabii cha nabii Isaya ambacho alitabiri habari za Yesu. Kuna kitu kikubwa sana tutajifunza. Hapo mbele tumeona kabisa kwamba Yesu alikuwa ni neno. Yaani neno hapo mwanzo palikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu, na pasipo yeye kuna chochote kilichofanyika, na tukaona huyo neno akaja kafanyika mwili, nasi tukaona utukufu kama, yaani kwa mfano wa mtu ambaye amezaliwa kama mtoto wa mwanadamu, lakini kiuhalisia ni Mungu mwenyewe. Sema amina. Wacha tusome hicho kitabu cha Isaya ile sura ya 9 kuanzia mstari wa 6. Kuna mambo utajifunza hapa. Huu ni unabii ambapo ulitabiriwa kabisa na nabii Isaia, na utakapokuwa ukisoma utaelewa, na tafadhali wache ubishi uweze kuelewa, Mungu atakusaidia sana. Kitabu kile cha Isaia chapter 9 verse 6 nasema hivi, wacha tusome. Biblia inasema kwenye ile mstari wa 6 nasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Sasa unapokuwa unasema Yesu si Mungu, unabishana na maandiko ambayo yameweka wazi, na tutajifunza maandiko kadha wa kadha ambayo naamini kabisa kwa sehemu kubwa itafungua macho yako, especially wale ambao umeshampa Yesu maisha. Utakuwa ukitembea ukijua ni naye Mungu ndani yangu. Au kumpokea tena Yesu ukafikiri kitu cha kawaida ulipokea, lakini uelewe ni Mungu mwenyewe aliyefanya vitu vyote ndio anaishi ndani yako. Ndio maana wakati unapoelewa kabisa nimempokea Kristo, ama na nilipopokea Kristo ni Mungu ameingia ndani ya maisha yangu, utakuwa na ujasiri na confidence ya kutembea. Hata huwezi kuogopa wachawi, huwezi kuogopa waganga, huwezi kuogopa shetani, maana ndani yako ni Mungu anaishi katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hasa tunaposoma hii maandiko, ni Isaya mwenyewe anatabiri, anasema tumepewa mtoto wa kifalme, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Anasema naye ataitwa jina lake, sikiliza hapa, number 1 ataitwa mshauri wa ajabu, number 2 ataitwa Mungu mwenye nguvu. Nataka uelewe kabisa kabisa kwamba Biblia inasema yeye amezaliwa. Kwa kule kuzaliwa ni kama mwana, ni kama mwana, lakini katika uhalisia wake ni Mungu. Ndio maana anasema kwamba na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Kwa hivyo kwa kule kuzaliwa ni mtoto aliyezaliwa, lakini kiuhalisia ni Mungu tu yule yule. Na hapa nasema kwamba ataitwa jina lake mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kwa hivyo unapozungumzia Baba, unapozungumzia Mwana, unapozungumzia Roho, haumtenganishi Mungu. Mungu ni huyo huyo tu mmoja. Lakini katika utendaji kazi wake amejigawanya katika maeneo matatu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaposema tumempokea Kristo, tumempokea Mungu ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo Yesu ni Mungu 100%, na pia amezaliwa kama mwanadamu 100%. Na hii ni mambo ambayo watu wengi wao wajui kabisa, kwamba Yesu ni Mungu yule yule aliyefanya vyote, akabadilika, akaingia katika tumbo la Mariamu katika nguvu ya Roho Mtakatifu, na akazaliwa kama mwana. Nasi tukamwona kama mwana ambaye
Nasi tunaona utukufu kama mwana wa pekee. Hallelujah, kama mwana pekee aliyetoka kwa baba, lakini kuwaishia ni yule yule tu Mungu. Kwa hivyo ili lazima ujifunze upate kuelewa. Kwa hivyo yeye anaitwa baba, yeye anaitwa Mungu mwenye nguvu, na pia anaitwa mwana. Huyu ni Isaya anatabiri mambo kabla yatokea. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiambia tu Yesu ni Mungu, wao wanaleta ubishi sana, wanabishana. Na wacha nikwambie, kama wewe ni Mkristo na uko hapo na ukajikuta kwenye mihadhara, na ukajikuta umedanganyika kule kwenye mihadhara ambayo unasikia watu wakisema Yesu si Mungu, Mungu hazai. Kuna watu wanafikiri Mungu anazaa. Hazai kama mwanamke anapozaa. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuzazaliwa katika roho, hata sisi wenyewe ambao tumempokea Kristo, tumezaliwa na Mungu. Sawa sana kitabu cha John chapter 1 verse 12 inasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu wala si kwa mapenzi ya mwili, lakini wamezaliwa katika Mungu. Unaona? Kwa hivyo sisi pia tumepewa uwezo wa kuzaliwa, tukazaliwa kama watoto wa Mungu. Hata kama kwenu Mungu hazai, sisi kwetu Mungu anazaa. Na ndio maana hata mimi mwenyewe ni mtoto wa Mungu. Hallelujah. Kwa hivyo tunapozungumzia habari za Mungu, ama tunapozungumzia habari za Yesu, tunazungumzia habari za Mungu mwenyewe. Wacha tusome kile kitabu cha Mathayo, ile sura ya kwanza, kuanzia mstari ule wa 21. Nasema naye atamzaa mwana. Hapa ni wakati ambapo Mariamu anapewa taarifa. Acha tuanzie mstari wa 20. Mathayo ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 20 nasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto. Akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, naye ataitwa jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie lile neno lonena nabii, lonena na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Emmanuel. Ikumbuki wakati Yusufu ama Yosefu alipomwona mke wake akona mimba, alitaka kumwacha, kwa sababu kiutamaduni ama kulingana na sheria za Kiyahudi, wakati unapooa lazima ungeoa mtu ambaye ni bikira. Kwa hivyo hajawahi hawezi, na yule ambaye alikuwa anamchumbia akamkuta kuna mimba, na Biblia sio kwamba alikuwa ameazimia kumwacha kwa siri kwa sababu alikuwa anampenda, lakini malaika anamwambia Yusufu, usimwache, mimba alionayo mke wako ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na anamwambia ataitwa jina lake Yesu. Namba 2 anamwambia ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Neno Emmanuel ni lugha, sio jina. Jina kiwalisia jina ni Yesu, lakini Emmanuel sio jina. Jina ni lugha inayomaanisha Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo ni Mungu amekuja akiwa amevaa mwili, akaungana na wanadamu. Kwa hivyo lazima ujue kabisa kwamba Yesu 100% ni Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, anataka uelewe kabisa kwamba Yesu ni Mungu aliyeumba vitu vyote vya mbinguni, vya duniani, na vyote vinaonekana visivyoonekana. Maana Biblia imekwisha kutuambia pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika, vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa hivyo kupitia Kristo vitu vyote vikaumbwa, kupitia Kristo mimi na wewe nikaumbwa, kupitia Kristo everything, chochote unachokiona, Bwana Yesu asifiwe sana, kimeumbwa na yeye mwenyewe. Kwa hivyo ni Mungu tu alivaa mwili, akazaliwa, akakaa katika tumbo la Mariamu, akazaliwa kama mwanadamu nasi, akakaa pamoja nasi. Ndio maana Biblia inasema kwamba ni Mungu pamoja nasi. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja ndio upate kuelewa. Kitabu hicho hicho cha Mathayo takatifu, ile sura ya pili kwanza, sura ya kwanza, inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Sasa unafaa ujiulize, angesujudiwaje kama yeye hakuwa Mungu? Maana Biblia inasema kwamba kulingana na kile kitabu cha Isaia 42 kuanzia ile mstari wa 8, nataka usikilize hapa, inasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Kwa hivyo Mungu mwenyewe alishapa, hawezi kupeana utukufu wake kwa mtu mwingine. Sasa iweje kuwe mtu amezaliwa akiwa tu bado ni mtoto, bado ni mtoto, alafu watu wanaenda kumsujudia? Wewe huwezi jiuliza,
wanaza sujudiaje kitu ambacho si Mungu. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni Mungu, na ndio maana hata akiwa mtoto walimsujudia. Kwa kule kuzaliwa alizaliwa kama mwanadamu, lakini kiuhalisia yeye ni Mungu. Hiyo lazima uelewe. Hallelujah. Kwa hivyo katika utendaji kazi wake anafanya kazi akiwa Baba, anafanya kazi akiwa Roho Mtakatifu, anafanya kazi akiwa Mwana. Kwa kule kuwa mwana anazaliwa duniani, sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu habari za Yesu, tunazungumzia habari za Mungu ambaye ni Mungu mkuu. Na hakuna Mungu mwingine. Bwana asifiwe. Na Biblia imesema kwamba Mungu alishaapa akasema hawezi kushare utukufu wake na mtu mwingine yeyote. Hasa ikiwa Mungu hawezi kushare utukufu wake na mtu mwingine, hasa wakati wanaenda kumwabudu kumsujudia Yesu, hayo yangekuwa ni makufuru. Lakini kwa sababu alikuwa ni Mungu, sio makufuru. Ni yeye yule jana leo, alikuwepo na yuko na atakaendelea kuwako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka ufahamu ya kwamba mpendwa, Yesu ni Mungu 100% na ni mwanadamu 100%. Kwa hivyo lazima uelewe ni Mungu huyo huyo. Siku moja Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, kuna maneno aliwaambia. Tusome kwenye kile kitabu cha John chapter 14. Maneno sura ya 7 na 9 pale. Ninaamini kabisa kuna mambo utajifunza na utabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Hebu tusome hicho kitabu cha John ile sura ya 14 kuanzia mstari wa 7. Biblia inasema kwamba, acha tuanze 6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu aji kwa Baba ila kwa njia mimi. Kwa kuwa mngalijua mimi, mngalijua na Baba. Tangu sasa mmemjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Baba, utuonyeshe Baba ya tosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa hapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe Filipo sinijue? Aliyeniona mimi amemwona Baba, basi wasemaje utuonyeshe Baba? Yaani Yesu alikuwa ni wajabu sana. Anawambia mimi nitaenda kwa Baba, na kuna njia nyingine ni yetu. Na akawambia, kama mngemkuwa mmenijua mimi mngekuwa mmemwona Baba. Lakini tangu sasa mmenijua, mmemjua tena mmemwona. Sasa Filipo akasema, hapana, sisi hatujamwona. Tuonyeshe Baba imetosha. Akawambia, hiyo muda wote nimekaa na ninyi, hamjawahi kujua mimi ni nani. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Sasa wasemaje utuonyeshe Baba? Yaani muda wote wakina wanafunzi wa Yesu walipokaa naye, hawajai kufikiria ya kwamba Yesu ni Mungu. Na Mungu hakuruhusu ajue. Kwa sababu ilikuwa ni wakati Yesu afanye kazi kama mwanadamu. Wakati mwingine unaweza ukaniuliza, pasa, kama alikuwa ni Mungu, mbona alikuwa anaenda kuomba Mungu? Mbona alikuwa anasema Baba? Mbona alikuwa anasema Baba wakati ambapo pengine tunaona kwenye Biblia wakati alikuwa pale msalabani? Akasema Eloi Eloi sabakitani. Tafsiri yake ni kwamba Mungu wangu mbona umeniacha? Hasa iweje Mungu anasema Mungu wangu mbona umeniacha? Lazima angefanya hivyo. Hiyo ni ujuzi wa kimungu, namna yake mwenyewe aliyoichagua. Kwa hivyo alikuwa anajionyesha kama mfano. Alikuwa anafanya example kwetu vile tunapaswa kumwendea Mungu. Kwa hivyo alipiga magoti na akaomba. Hallelujah. Kama mwanadamu wa kawaida, maana 100% alikuwa ni Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo mpendo unapaswa kuyaelewa ya kwamba Yesu ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo sisi tunafurahia kwa sababu tunaye Mungu ndani yetu. Ndio maana tuogopi wachawi. Ndio maana tuogopi wa Freemason. Ndio maana tuogopi Illuminati. Wewe mahali ulipo pamoja na dini yako kuwa ni kubwa duniani, bado unaogopa wachawi, unaogopa waganga. Kwa sababu hata hujaikuelewa Yesu ni nani, unamchukua ni mtu wa kawaida. Lakini yule ambaye anajua Yesu ni nani, na akajua ni Mungu anaishi ndani yake, hana hofu. Sema amina. Amen. Ukitaka kujua vizuri, soma kitabu cha Efeso. Wa Efeso ile sura ya pili. Kuna mambo mazuri tunajifunza pale. Mpendwa, na Bwana atakubariki sana. Wa Efeso sura ya pili ni wa Filipi sura ya pili. Kwanza sura ya 5, nisikilize hapo. Inasema hivi, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa ina namna ya Mungu, na yako na kule kwa sana Mungu kukuwa ni kitu kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama wanadamu, ajinyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni Mungu, lakini hako na kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, akatoa namna mtumwa, akawa kama wanadamu, yani kama mimi na wewe. Yani aliuvaa mwili ili kupitia ule mwili wake tupate ukombozi, tupate kukombolewa, ili pia na wewe aweze kufili yale ambayo tunayafili kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Amen. Kwa hivyo Yesu ijapokuwa alikuwa ni Mungu, hakuna hata ungeza kumtukana, ungeza kumpiga, walimweka mpaka msalabani, wakampiga, wakamtemea mate. Imagine, wakati mwingine watu wanauliza kama swali, nasema kama angelikuwa ni Mungu angetemewa mate. Huyo ni Mungu gani? Mungu wa Kristo anatemewa mate, anapigwa, anauawa na wanadamu.
Mungu njia zake sio kama zetu wala mawazo yetu si kama yake. Ile njia ameamua kuichagua kwako inawezekana ni ujinga, lakini kwake yeye mwenyewe ni hekima ya ajili ya juu sana. Sema amina. Tumeona Biblia inasema kwamba njia msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Hallelujah. Mungu atumia mambo ya hekima za kibinadamu ndio kuokoa watu, ndio kuonyesha uungu wake. Wakati mwingine Mungu anatumia vitu vya kijinga sana, lakini kupitia ule ujinga unaoona wewe ndipo hekima yake imeifichwa, na ndio utashangaa mambo yanafanyika ya ajabu kwa jina la Yesu. Hallelujah. Mambo ya kiroho si kama mambo ya mwili, hapana. Hallelujah. Hata wewe mwenyewe una experience mali ulipo. Ukienda kwa mganga wa kienyeji, unaweza ukaona anashika vitu na gonga gonga na yapiga na imba imba, unaona ni vitu vya ajabu. Na wakati huo kuna mtu anaua, na anaua kweli. Sasa mambo ya elimu ya kiroho, si kama elimu ya kibinadamu. Kuna elimu ya kiroho, iwe ni ulimwengu wa shetani ama ulimwengu wa Mungu, yote inafaka different na mambo ya mwilini. Kwa hivyo hii lazima uyelewe. Kwa hivyo mambo ya Mungu wakati mwingine yanaweza kuonekana ujinga, lakini kwa Mungu ni nguvu. Sema kwa sisi ambao tumekolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni Mungu, lakini yako na kule kwa sana Mungu nikichokesha. Akanenekea, akakubali kuchukua namna ya mtumwa, akawa kama mwanadamu. Biblia inasema kwamba hata wakati alionekana na umbo kama la mwanadamu, alinyenyekeza mpaka mauti, akawa mdogo. Wacha siku hizi ukishaitwa nabii unajiita majina kama 40. Sijui naitwa prophet, chifu, sijui doctor, sijui mpaka PhD hapo mbele. Yesu alikuwa na ukubwa, lakini hakuonyesha ule ukubwa alikuwa nao. Alinyenyekea. Lazima uelewe kwamba Yesu ni Mungu katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Mapendwa, nataka nikuambie kabisa, unaposema nimempokea Yesu, ni Mungu mwenyewe anaingia na maisha yako. Hiki ni kitu ambacho unapaswa kuelewa na utasaidika katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu ni Mungu aliye Mungu kweli kweli. Sasa ukisoma hapo chini nasema inasema hivi. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipatalo kila jina, ili kwa kila jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hivyo tunaona Mungu anampa jina na anapita majina. Sasa ni Mungu yupi tena na huyu Yesu tena ni gani jamani? Hapa ndipo watu ambao wana elimu zao wanachanganyikiwa. Watu waliosoma vitabu vya dunia, watu ambao wana degree za dunia wanachanganyikiwa, wanashindwa kuelewa. Yesu alipokuwa duniani aliacha uungu juu, akazaliwa kama mwanadamu. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo Mungu anaposema Mungu akampa jina, sasa ni katika hali ya ubinadamu. Sasa jiulize swali, Mungu anawezaje kupeana jina ambalo linapita jina lake? Maana anasema jina lake Yesu linapita majina yote ya mbinguni na wapi? Na duniani, ili kila ulimi ukiri Yesu ni Bwana na kila goti lipigwe. Na huyo huyo Mungu ndiye alisema hawezi kupeana utukufu wake kwa mwingine, hawezi. Kwa hivyo ni ukweli kabisa kwamba Mungu hajapeana utukufu wake kwa mtu, hapana. Hajapeana utukufu wake kwa sanamu, ni yeye yule tu ambaye alivaa mwili akazaliwa kama mwanadamu. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, lazima tuelewe kabisa kwamba Yesu ni Mungu. Siku moja Bwana Yesu akawa anaongea na Wayahudi. Wacha nikuchekeshe. Hebu fungua kitabu cha Yohana ile sura ya 8 kuanzia mstari wa 56 hapo. Utacheka. Ngoja nikuonyeshe kitu. Maana hata Wayahudi wenyewe walikuwa wanashindwa kuelewa hiki jamaa. Kinaongea ongeaga tu ovyo ovyo, lakini tunashindwa kukielewa. Lakini mwisho wa siku alijua huyu ni Mungu. Sikiliza hapa. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 6 kuanzia mstari wa ile sura ya 8 kuanzia mstari wa 54. Biblia inasema kwamba Yesu akajibu, nikijitukuza mimi mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye mimi ni Baba yangu. Sasa hapo ndio anawachanganya. Ambaye ninyi mwasema ya kuwa ni Mungu wenu. Ni Mungu huyo huyo anasema anayemtukuza ni Mungu ni Baba yake. Ni huyo huyo tu. Lakini anazungumzia katika maeneo mawili. Wala ninyi hamku anasema hivi. Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa Mungu kama ninyi. Lakini namjua na neno lake nimelishika. Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile alivyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 nawe umemwona Ibrahim? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahim asija kuwako mimi niko. Basi wakaondoka wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha. Sikiliza. Anawaambia kabla Ibrahimu hajakuwepo na likuwepo. Yaani wao ndio wanaanza kumuona. Lakini kabla Ibrahimu hajakuwepo alikuwepo. Maana Biblia inasema kwamba alisema
Ibrahim aliona siku yake akashangilia. Wakasema wewe una kicha gani wewe mpumbavu kiasi gani? Yaani hujafikisha hata miaka 50. Unasema Ibrahim aliona siku yake akashangilia. Wewe hujafikisha hata miaka 50. Hata Ibrahim alikufa miaka mingi iliyopita. Huyu mtu namna gani? Akawaambia kabla Ibrahim baba yenu hajakuwepo nalikuwapo. Yaani Yesu kwa namna nyingine alikuwa anajaribu kuwathibitishia uungu wake. Lakini bado walikuwa wamefumbwa wasije wakaelewa. Kwa sababu wakati wa kila kitu kujulikana ina masaa yake na kwa wakati wake. Kwa hivyo hata wanafunzi wake waliruhusiwa tu katika maindi yao wamjue tu kwamba ni mwana wa Mungu, wamjue tu kwamba ni mtume, wajue tu kwamba ni nabii, lakini walifumbwa wasijue kwamba ni Mungu. Kwa hivyo hata wakati Yesu aliwaambia kwamba unaniulizaje kwamba nikuonyeshe Mungu, kwani haujui aliyeniona mimi ameona Mungu na aliyemuona Mungu ameniona mimi? Lakini bado ilifumbwa kwao wasije wakaelewa, maana time na kila kuna time ya kila jambo. Kuna time ya kujua, kuna time ya kutokujua. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo lazima tujue kabisa kwamba Yesu alikuwa ni Mungu 100%. Ni Mungu huyo huyo ambaye dunia yote inaweza ikakosa kuelewa. Lakini siri hiyo ni kwa wale ambao wanamcha Mungu. Sema amina. Amen. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 mstari wa 20. Tuna maandiko mengi sana ya kujulisha Yesu ni Mungu, lakini nataka nikupatie tu machache leo. Sura 5 mstari wa 20. Biblia inasema hivi. Inasema nasi twajua kuwa mwana wa Mungu ametupa akili. Amekwisha kuja, sorry. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja naye ametupa akili. Kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Ametupa akili tumjue yeye ambaye ni mwana, na yeye ndiye Mungu wa kweli. Umeelewa? Ama nirudie tena usikie. Nisikilize hapo. Inasema hivi. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja naye ametupa akili akilisi ya kila mtu mpendwa. Kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, yani tumjue yeye aliye wa kweli. Nani huyo? Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli. Sikiliza. Yule ambaye ni wa kweli tumo ndani yake, ambaye ni Yesu. Alafu inasema hivi. Yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Hapa anazungumzia sasa kibinadamu. Yaani ndani ya mwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Alafu Biblia hapo inasema huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Kwa hivyo Yesu 100% ni Mungu. Ilo lazima ulielewe ya kwamba Yesu ni Mungu aliyekuwako na yuko na ataendelea kuwako. Sina wakati wa kusoma maandiko mengi. Nitakupatia andiko la mwisho na nimalizie hapa. Hallelujah. Kitabu kile cha Timotheo kwanza sura 3:16. Timotheo kwanza sura 3:16. Nitakuletea ujumbe kamili wakati mwingine. Leo ni kwa tu tunafanya mazoezi ya jambo fulani hapa ndio upate kujua. Tutakuletea ujumbe vizuri kabisa uelewe, tukupatie maandiko mpaka ushangae. Lakini leo hiyo acha kufanyia tu mazoezi leo. Kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura 3 mstari wa 16 inasema hivi. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu kama utukufu. Andiko kama ile huwa litaji tafsiri. Kama wewe unafikiri na tafsiri sijui toa tafsiri yako. Inasema kwamba siri ya utauwa ni kuu. Kwa hivyo hii ni siri ya watu ambao wanamjua Mungu wao. Ni siri hiyo imefichwa. Si kila mtu anapaswa kuijua. Inasema kwamba si bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alijidhihirisha katika mwili, yani yule yule Yesu ambaye ni Mungu alijidhihirisha katika mwili, akajulikana na haki katika mataifa, katika roho. Biblia inasema akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, ndio tunayemhubiri mpaka leo, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Kwa hivyo Mungu alijidhihirisha katika mwili. Si Mungu akubariki sana mali ulipompenda. Mungu akubariki sana. Niseme tu na wewe kwamba